Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu, ninawabariki wote kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, wakati tukiwa katika nyakati hizi za mwisho, ninapenda kuwasihi na kuwatia moyo, tusikate tamaa katika safari yetu hii ya wokovu. Tusikate tamaa, tuziache anasa za dunia, tuushinde mwili. Ni wakati ambao inabidi tujenge mahusiano yetu vizuri na Mungu. Kuanzia mwaka huu, kuanzia sasa na kuendelea, hebu jenga uhusiano wako mzuri na Mungu. Hakikisha uhusiano wako na Mungu unakuwa ni uhusiano imara na uhusiano ambao umedumu, ambao Mungu anakufurahia na wewe unaufurahia uokovu. Na neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, ili kuwajaribu hawa wakaao juu ya nchi. Saa ya kujaribiwa, saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuwajilia hao wote wakaao juu ya nchi. Sasa na pia ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba wakati wasemapo kuna amani na amani au shwari, ndipo uharibifu wajiabo kama vile uchungu wa mwanamke mwenye kuzaa, wala hakuna watakaopona. Sasa nataka niseme hivi, hili neno linapozungumzia wakati wasemapo kuna amani amani, ndipo uharibifu wajia. Huu uharibifu ni unyakuo. Huu uharibifu ni unyakuo, ni unyakuo wa kanisa. Wakati watu wanaposema kuna amani, ndipo uharibifu, Biblia inasema ndipo uharibifu huajilia. Na huo uharibifu unaotajwa pia hata kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 10, mara nyingi unatafsiriwa kama unyakuo wa kanisa, ambapo waumini watakuwa wamechukuliwa na Mungu kabla ya majaribu makubwa atakao kuja duniani, yani kabla ya mateso ya mpinga Kristo. Pia hata hivyo, tafsiri hii ya uharibifu unaweza ukaiona pia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Pia hata Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo sura ya 4 alishazungumzia hilo. Hata ile ya Luka sura ya 21 Yesu alizungumza, alisema hivi, kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, watu walipokuwa wakila na kunywa. Hiyo inazungumziwa ni amani. Walikuwa wanaona amani ipo, lakini wakati wao wanaona amani ipo, Lutu akatoka yeye na jamaa zake Sodoma na Gomora, moto ukashuka. Hata kipindi cha Nuhu, wakati watu wanaoa na kuolewa, wanakunywa, wanakula, Nuhu akaingia katika safina bila watu kujua. Wakati walikuwa wanaona kuna amani, ndipo uharibifu ukaja. Sasa hivi ukiangalia kinachoendelea Mashariki ya Kati, ile bodi ya Donald Trump ya bodi ya amani ya kutafuta suluhu pale Gaza. Leo jana nilikuwa nafuatilia, nimeona baadhi ya nchi kubwa za Kiarabu zenye nguvu zimeamua kuingia kwenye ile bodi ya amani. Ukiangalia Putin juzi amekubali naye kuingia kwenye hiyo bodi. Ukiangalia ni bodi ile inaingia bodi ya amani pale Gaza. Israeli kama watakubali, wameahidiwa watapewa pesa nyingi sana. Yaani Israeli nao inabidi wakubali huo mpango wa kuingia kwenye nini, kwenye hiyo bodi ya amani. Pia kuna mtumishi mmoja nilikuwa namsikiliza anazungumzia kuhusu hiyo bodi ya amani na huo mpango wa amani. Akasema unasimamiwa pia na mwana mfalme wa Saudi Arabia, yule mwana mfalme wa Saudi Arabia. Kwa hiyo ukija kufuatilia kwa makini, ndugu zangu, hebu fuatilieni haya mambo, msikae kimya, someni Biblia, kaangalieni nabii, Biblia imetoa inazungumzia nini na nini kitakachofanyika ili unyakuo uje, ili Yesu arudi. Biblia imeweka wazi. Haya mambo sio kwamba tunaongea kwamba tunayatunga. Hebu jaribuni kufuatilia watumishi, prophets, nabii zinazohusu taifa la Israeli. Matukio gani yanatokea Israeli? Na mtumishi mmoja wa Mungu alisha kuzungumzia, unapoona tukio linatokea Israeli, linapotokea Israeli, hilo limekaa kinabii, alitokea kwa bahati mbaya. Na kuna mtumishi mmoja wa Mungu mwingine ambaye ni Myahudi anaitwa Longa na Shalom, alishazungumzia kwamba kila sikukuu moja ya Kiyahudi inapotokea inaambatana na tukio moja. Sasa angalia huo mpango wa amani, bodi ya amani inapoenda. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema kwamba natafanya agano na watu wengi. Sasa watu wengi inaweza kuwa ni mataifa mengi au watu wa jamii nyingi au watu wa mataifa mengi. Angalia hii bodi ya amani inayokusanywa kwa ajili ya kutafuta suluhu pale Gaza, na inasimamiwa kikamilifu na mwana mfalme wa Saudi Arabia pamoja na Donald Trump, na amesema anaandaa mkataba mwingine ambao ni bora zaidi. Jamani, tufuatilie hivi vitu, sio vya kupuuza wala kusema kwamba tunawatisha. Hapana, tunataka tukae sawasawa na Yesu Kristo, maana neno la Mungu linasema kwamba heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Sasa ndugu yangu, lazima tukae katika utakatifu.
Haya ninapoyaongea haimaanishi kwamba mimi ninawatisha au ninakutisha uogope, na usimpende Mungu kwa sababu umesikia haya mafundisho. Ampende Mungu kwa sababu unampenda, hata kama unyakuo ungekuwa hakuna, hata kama mwisho wa dunia usingekuwepo. Mpende Mungu kwa sababu unampenda, unampenda kutoka moyoni mwako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako na nguvu zako zote. Usimpende Mungu kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu unahitaji kupata kitu fulani. Mpende Mungu hata kama usipopata, Mungu aendelee kuwa Mungu kwako. Hata kama hajakupa, Mungu aendelee kuwa Mungu kwako. Mpende Mungu ndugu zangu. Tupo katika majira hatari sana, na nyakati ambazo ukicheza na imani yako kiumba, ndugu yangu, inaweza likatokea la kutokea ukalia na kusaga meno. Ni kipindi ambapo tunabidi tudumishe mahusiano yetu vizuri na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawasihi katika Kristo, tuangalie haya matukio yanayoendelea. Hebu fuatilieni vizuri hii bodi ya amani ambayo inasimamiwa na Donald Trump, ndio mwana mfalme wa Saudi Arabia. Hebu nyewe fuatilieni, ingieni katika mitandao, fuatilieni watumishi wa Mungu, wapo waliochambua vizuri, wapo waliofundisha kwa kina. Fuatilieni, angalieni na kinachoendelea Israeli na mataifa mengine huko Afrika Mashariki, huko Middle East, nchi za Israeli huko Palestini, Gaza. Fuatilieni kinachoendelea, afu linganisheni na Biblia, someni Danieli, mimi na watumishi wa Mungu mnajua, yafuatilieni vizuri. Kwa mimi ninakupasha habari hizi. Mimi point yangu kubwa ni kwamba saa ya uharibifu inakuja. Wakati watu tunasema kuna amani, ni shwari. Ndio hiyo kelele inayopigwa sasa hivi huko kwa mataifa makubwa, amani amani. Wote wanazungumzia amani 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 amani. Na Biblia inasema kuna kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:3, wakati wasemapo kuna amani ndipo uharibifu wajia hapo kwa ghafla. Sasa hilo neno kwa ghafla na unyakuo itakuwa ni kitendo cha ghafla. Fumba na kufumbua, tutabadilishwa. Kwa ndugu zangu, kaa vizuri, takasa nafsi yako, rudi kwa Mungu kwa unyenyekevu kabisa. Kama ulikuwa na mpango wa kukata tamaa ya wokovu, gairi huo mpango, rudi kwa Mungu. Sauti ya Mungu inakuita. Mungu anazungumza mpaka sasa. Ni wakati ambapo majira ya mataifa yanaenda kuisha. Kipindi cha kanisa kinakwenda kuisha ili Mungu arudi kushughulika na taifa la Israeli. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ninawatia moyo, msikate tamaa katika safari ya wokovu. Ilinde imani. Mwenye kushinda atapata taji ya uzima. Linda mpaka mwisho, imani yako ichunge. Hakika naamini Mungu hakika atatupa taji ya uzima ikiwa tutazilinda imani zetu, tutafanya kazi ya mhubiri, tutahubiri Injili. Kwa hiyo na mimi nawatia moyo katika jina la Yesu Kristo, msikate tamaa. Mungu awabariki.